Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Kama kuna mtu aliharibu maisha yako, basi nafaa uharibu maisha yake. Na hiko ndio kitu ambacho naenda kukitia. Basi inatosha, unaongea nini wewe? Wala hujui kitu gani ambacho umekifanya kwa ajili yangu. Kama ningekuwa najifikiria mimi mwenyewe tu, ningekuwa nimeshaondoka muda mrefu hapa ndani. Na kama ningekuwa nikulipeza kisasi, ningekuwa nimeshalipeza muda mrefu sana, lakini siwezi kufanya kitu kama hicho kwa sababu mimi nimeolewa na wewe. Tatizo lako wewe ni tatizo langu mimi. Ukiwa na wasiwasi wewe, na mimi niko na wasiwasi pia. Wewe ulikuja saa ngapi na unakwenda wapi? Bibi, mimi nimekuja kumuona Abi. Kumkum Bagia kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2 kamili usiku ndani ya Mambo TV Swahili.